Alafu kasia jicho na najua na tafakari, unajua zile nira zote zilizovunjwa. Wale jamaa wana tumtafute. Nataka Mungu atafanya jambo. Amen. Umesha waona na kuwajua. Amen. Sasa geuka kisogo, unageuka tu papo alafu rudi kwako. Geuka yuta mpaka urudie kwako. Sema tumeachana milele. Tumeachana milele. Rudia tena, tumeachana milele. Tumeachana milele. Inua mkono wako. Yes. Thank you Jesus. Baba, asante. Picha na mnao rekodi mnanisikia vizuri. Amen. Hakikisha mnachukua picha zote, pande zote mbili. Moja huku mwingine kule. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa uliniagiza kutangaza kizazi kipya juu ya nchi. Kama tulivyotamka, watoto wako hao, familia hii Bwana, tumeitia mafuta na leo tumewageuza kuwa kizazi kipya, na wao wameitwa vyanzo vya kizazi, na tumewafanya kuwa malango ya kizazi. Na sasa natamka kwa jina la Yesu Kristo, ninakugeuza wewe kuwa malango ya kizazi kipya kwenye ukoo wako, kwenye familia yako na maisha yako, katika jina na damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na tangu leo ninakutangaza na ninatangaza wewe ni kizazi kipya cha waamuzi waliozaliwa katika nchi kwa upya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nisikie amen. Ardhi isikie na anga isikie, miungu ya kwenu isikie, mbingu zisikie. Amezaliwa mwamuzi mpya. Sema nimezaliwa mpya, mwamuzi wa kizazi kipya. Nitaamua mambo yangu, nitakachokiamua miungu na mizimu haitakizuia. Watoto wa nyoka na kizazi cha nyoka hakitazuia maamuzi ya mwana wa Mungu. Tangu leo utakusudia jambo nalo litakuwa, katika jina la Yesu. Amen. Mwanangu, mafuta yaliyo juu yako iwe upako wa waamuzi juu yako. Mafuta yaliyo juu yako iwe upako wa waamuzi juu yako. Iwe upako wa waamuzi juu yako. Roho ya waamuzi ije juu yako milele. Amen. Good. Sasa shika ile sadaka yako ulikuwa nimekuagiza. Nikuagize shilingi 12,000. Na ninajua unayo. Shika. Namba yako. Najua unayo. Kwenye bahasha au la. Wewe shika. Naomba usimame kama unaweza. Usikae, fuata maelekezo basi. Bwana, si wenzako tumesimama muda mrefu. Jesus. Sema Bwana Yesu. Nimekusudia kujidhabihu na kudhabihu kizazi changu kiwe kizazi
chenye madhabahu. Rudia tena. Kiwe kizazi chenye madhabahu. Chanzo cha hiki kizazi ni nguvu ya madhabahu. Mungu wa madhabahu atakuwa nguvu yangu ya safari ya kizazi. Kizazi changu hakitakoma nchi idumupo na majira yadumupo. Mafanikio ya kizazi hayatakoma kizazi baada ya kizazi, majira baada ya majira. Kizazi changu kinapokea neema kwa jina la Yesu. Kizazi changu kinapokea neema ya madhabahu kuanzia leo. Nguvu ya madhabahu, roho ya madhabahu, neema ya madhabahu, msaada wa madhabahu, malaika wa madhabahu, roho ya madhabahu itaandamana, itafungamana na kizazi changu milele yote, kama Mungu ulivyoahidi kwamba utakuwa na hukumu kizazi cha kwanza, cha 4 hadi cha 1000 cha hawa kuchukiao. Mungu, inua ya sadaka yako, sema Mungu, inua mikono yako yote, inua. Mungu, na mimi leo uwe na neema na agano na kizazi changu cha kwanza, cha pili, cha 3, cha 4 mpaka cha 5, kama Ibrahimu ambavyo hujamwacha mpaka leo. Na mimi nisio ukoo wake, nimeunganika na kwa sadaka hii. Mungu, uzao wangu, kizazi changu kikatajwe kuwa kizazi cha watu ambao malango ya kuzimu hayatawashinda, wala kizazi cha nyoka hakitawaangamiza. Wataitwa wenye baraka, wenye neema, wenye heri, wenye kuamua mambo. Na nchi kasikia, vizazi vikasikia, katika jina la Yesu. Sarikata paladus jepeleda basata kapapa. Baba, hiki ndio kile kizazi ulioniambia nikizae. Hiki ndio kile kizazi ulichoniagiza kukizaa. Na yeyote mwenye moyo wa kutii katika agizo lile amezaliwa kwa kile kizazi. Umpe neema ya kutembea katika agano hili la kizazi, ya kwamba yeye atakuwa kizazi ambacho kitamiliki malango ya adui zake, ambacho kitakuwa na neema iliyokuu. Atakuwa chanzo cha baraka atakapoingia na atakapotoka. Atakuwa kizazi cha waamuzi. Matamko yake atakuwa matamko ya kinabii, kama ambavyo lilishika tamko la Debora, tamko la Gideon, tamko la Samsoni. Ndivyo ilivyokuwa kwa mtumishi wako Samueli nabii. Baba, upako wa kifalme, upako wa kinabii, upako wa maamuzi ukawajae watoto wako hao, ukajae madhabahu hii Bwana, ukajaze tunapoingia na tunapotoka. Mapinduzi ya falme na mamlaka yakapokee kupitia hiki kizazi Bwana. Popote kizazi cha nyoka kilipo, wao wakiingia, kizazi cha nyoka kikawakimbie, kizazi cha nyoka kikawatoroke, kizazi cha nyoka kikawaachilie. Nguvu zako zikajidhihirisha kuwa hawa ni wateule. Vizazi vyote, kama ambavyo Mungu wangu leo katika nchi ya Israeli, hata wale ambao hawakuwepo jipo waombea, wakiomba Mungu kajue uzao wa Adeni, waamuzi uliowapanda katika nchi, unaomba sahihi. Adeni anaomba sahihi, sehemu yangu ikawe pamoja nao. Sari paradabas Siramande ya Masaya kapalusa.
Lebo satakatria barusa. Ile baraka iliyoachilia kwako na kwao ikamee na ikaote. Roho iliyoachilia kwako na kwao ikamee na kuota, nao wataishi na kufanikiwa katikati ya jangwa. Mungu alinipitisha nikafanikiwa, na wao hata wasipopita kati ya jangwa wakapita na wakafanikiwe, wakawe kama miti iliyopandwa kando ya maji, ambao Mungu haiachi kuzaa mara 12 kwa mwaka, haiachi kuzaa, na wao wasiache kuzaa mara 12 katika mwaka. Na kama ambavyo Bwana kando ya mito kuna utulivu, maisha yao yakawe na utulivu, na yaagiza maisha yako yakawe na utulivu katika jina la Yesu Kristo, yakawe na utulivu, na kizazi chako kikawe na utulivu kwa jina la Yesu. Sera mandarabasa karia mandiribasa. Mungu asante kwa kuwa hawakugeukia miungu, wamekugeukia wewe. Karia sotaka jerebarabasititi rika teramasoria barus seremandarabasaria rika seteke pepe ratakabas. Ayubu aliwatolea watoto wake mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Tulipata baba katika mji huu, mwakilishi. Mungu akaniambia huyu mama ni uzao, ni badala ya kanisa la Sadara. Naam, ni mzazi. Amen. Sorry. Shalabasi. Takiwa nikuwekea mafuta. Sheterida. Selediri. Shekitanga. Shaladabasi. Mungu asante kwa kuwa atakuwa amebeba ishara kastawi kutoka kwako, kikazaliwe kizazi na kukubariki wewe, si tu wewe lakini kubariki wewe na kizazi chako cha kiroho na cha kimwili, ukawa ishara ya kuzaliwa kwa kizazi chenye ushindi juu ya nchi, kizazi ambacho kitaitwa kizazi cha waamuzi, kizazi cha watakatifu, kizazi cha baraka na neema, kizazi chenye ushindi juu ya uovu, kizazi chenye ushindi juu ya uharibifu. Reporiasa teramanda, bata kitapotea bila kujali mazingira, hakitaangamia bila kujali chochote, hakitatenda Mungu dhambi bila kujali mazingira. Bata kitasema kuna mazingira yalinifanya nimkosee Mungu, hakitasema hivyo, hakitakuwa na kisingizio, hakitakuwa na sababu ya kumtenda Mungu dhambi. Kitaitwa kizazi kiteule, kizazi cha waamuzi. Namna ulivyowahi shinda uovu katika nchi, namna ulivyoshinda uovu katika usichana, ulivyoshinda uovu katika mwanamke wako, Bwana akufanye nguzo, ishara, na roho yako ikasafiri kwa uzao wako, ikasafiri kwa wazao wa kiroho, ikasafiri kwa ishara ya kanisa katika nchi, ikasafiri kwa ishara ya kanisa katika Afrika. Afrika ikazaliwe riatola mandeleza wala sakataka papa sara, mafuta yakawe ishara, sepapapa sapapapa serepaka sapaya zepeleti katuza brasa takata sepreka turkiakata. Mira za Kiafrika hazitaenda nawe, mira za kikabila hazitaenda nawe, mira za kifamilia hazitaenda nawe. Uzao wako katika roho na katika nchi, katika mwili na katika roho. Kali hapa yeyote mwenye kuzaliwa katikati ya Sadara kama kanisa, uzao ukawe hauna sababu, na uzao ukawe na baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo, baraka za overthrow the powers of the kingdom by establishing the powers of the kingdom of God on the earth. May your generation flourish forever,
flourish forever, flourish forever. Ili dumu, kusiwe na kufa, kusiwe na kufa, kukawe na kuongezeka na kudumu na kuishi, kuongezeka na kudumu na kuishi na kufanikiwa na kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Katika ishara hii Yesu irinagao sepelemo sepelana sapa raparina mesaya. Baba, tumekizindua kizazi kipya wakfu siku ya leo, na ninajua kizazi hiki ni kwa ajili ya kwenda kupigana na kizazi cha nyoka. Popote kitakapokwenda, kizazi hiki kitamponda kichwa yule nyoka. Pokea mafuta ukamponde kichwa nyoka asimamaye mbele yako kwa jina la Yesu.